Hujambo na karibu katika makala yetu ya maisha. Je, unafahamu uchaguzi? Leo hii tunaenda kuongelea kuhusu uchaguzi. Kuna makala ambayo nimeweza kuandalia, makala kemkem ambayo utayafuatilia na utayapenda. Ni kuhusiana na maoni ya Wakenya ambao wako pale nje, wanatarajia nini baada ya uchaguzi. Kabla ya makala hayo, ningependa nikuulize, je, wewe mwenyewe unatarajia nini baada ya uchaguzi? Je, wewe mwenyewe unatarajia nini baada ya uchaguzi? Tazama makala niliyoweza kukuandalia. Kwa jina naitwa Shatra Kondwa, mkazi wa Nakuru. Mimi ni kijana hapa. Nataka kuzungumzia kuhusiana na election. Most of the time wakati election zinafanyika, unapata ya kwamba vijana kwanza ni wanatumika vibaya, kuenda kurusha mawe, wanatumika vibaya pia kwa support wale candidates ambao hawatoshi. Kwa hivyo wanachukua wale ambao wana pesa kwa sababu ndio wao wanatoshi. So most of the time you get them supporting the wrong people and now end up getting the wrong leaders in the society. Kwa hivyo wakati mwingine pia unapata ya kwamba kuna zile ahadi ambazo vijana pia wameweza kupewa. Wameambiwa ya kwamba labda watapewa kazi, labda wameambiwa kuhusiana pia na biashara, labda mjini wa Nakuru. Kwa hivyo unapata ya kwamba baada pia miaka mitano pia vijana watabakia pale pale, hawana kazi, wanajiingiza pia kwa tabia na mambo pia ambayo yanafanya. Safari yetu. Kwa majina naitwa Eunice, natoka Nakuru. Na tuko tuna expect huyo mwenye atapata president atusaidie kama youth. Tunaomba Mungu tupate president mzuri,
chuki na ukabila hatutaki hata kamwe, lazima tuungane tuijenge nchi yetu, pasiwe hata moja anayetenganisha. Naishi na tumaini, najitolea daima Kenya. Kwa majina ni Kusema Stanislas. Nimeweza kumaliza shule juzi na naona bado tunapambana tu. Tunategemea sasa, mimi niko na jambo nataka nizungumzie kuhusu hao wanafunzi wote ambao wanafanya kampeni. Najua wengi wanatoa ahadi za hawazifulfill. Sasa mimi ningeomba tu waweze kusaidia vijana wa create jobs ile zile legit vijana wanaweza kupata. Vijana wanamaliza ni fari yetu, undugu ndio nguvu, chuki na ukabila hatutaki hata kamwe, lazima tuungane tuijenge nchi yetu, pasiwe hata moja anayetenganisha. Umoja ni fari yetu, undugu ndio nguvu, chuki na ukabila hatutaki hata kamwe, lazima tuungane tuijenge nchi yetu,